Ate chile ba pomori ma. Ate kama ma. TPC ya fe. Ya nyoko. Kwazi ya mwe. Ulikoti kalero musoka. Tuwane kako sete. Olinga wa kazi ncha juma ba kusarawa. Ongo kwa njima brain is a bong. Olinga business la yuani zita. Zidi zidia. Elia uwansi. Olinga kukila za. Yo ya anso ila tefa kwa. Ewa. Ah. You do get it. Ate familia yone veo kuna veo bari kwenye masira. Oga kama yuo. Veo. Bebanza na tewa kula chini. Beba tangu za bumbu chibu. Familia yona e veo. Muna veo bari cha kula. Dida kwa. Familia yona e veo e Johan. Bani. E. Choka nuko wamu. Ate si wasoka. Ate wanyama mtendezo. Kundi. Mwana mama. Bari. Bravo. Eh baba kuna bazizi. Bana ngese. Ato gira fukame. Ngawa na. Bwan. Na bwache ja office jambo. Ne bante ka mbi. Sembi akale. Eh ba feyo na bonna. Ulala wendiyo. Ne bana gwayo na jo bata najja. Mama na bata najja. Omusika wa mama tani najja. Nakwenda kudali ya mama. Never dancing, I am Musica Nessa Zami, but even what Nate Kawas as give them Sai. Mama, we have forever as give them Sai. Mama, I am but the real. Mama, I am but the real. What people call you in Yale? Who are the engineer? Hey! Never talk to you. Mama, that was a very woman. Then I didn't get the moon. Don't sit up with Siran. Banda be, zina zitenda usiambe ni miaka kumi. Zini mwana waka. Kumi ngo sema chini. Sika kuheli yomsoga atamani tinsi nzima. Na mama sana. Kwa kuna mama mafuta. Aina kusanya kwa bamba mponga yu. Ati ana be mindi ya kora. Eh, enda chike chike. Zatenda enda chike. Kutubuli, loja, ono wenda kula na yu. Wakubanza na sigara ni mupi mbobla mwese. Ese wapenyo. Eee. Itali gomu kule. Ewa kube nino, wakube chipondo usirani la magomu. Luwaji. Ati wama yuko. Mega foro siri waplete. Wate eno ye njini. Atiko teyo gire. Eta cheke mwema uza. Linyari yoma. Linyari yoma. Zeche yune roja asi. E linyari. Zeche yune roja. Mugana mbole futi. Chene roja asi chunga mkanda wange kuchiku. Eh, cheme rojas, mpano kwa. Mpano kwa. Eh, ya fuka mkanda wa. Hiru zona zona ya singo meda. Izaaz. Why that ship was given? Kwa nyamba daka kisa, okwa daka zindaro kano kogele ni yaba mpwa. Mwelo siwa, wana kata kata. Mwelo siwa nukujalo. Pelata amu. Na hizo kusamina kuna akadu, mama na hama mpweka. Chokanda wana siwa awamu. Wana siwa awamu. Basi mkambi mwale nyanja hafu. Fefe kawa ina familia wakande kwa atakana. Ndiyo. Familia za wakande indala, wanu uko sanga mama watu ndewa nukagulima. Mwena mungu sana. Echiba ula proti ya chikumi kwa hapa. Mwelo zebi nyanya, mwelo zebi nami. Mwelo kwa. Proti ya chikumi kwa hapa. Hei, mwelo bat mwe ya kena. Mwelo ya kena. Mwelo si wano kwa yugele. Mwelo si nga wachoke deno umusekela nyuma. Siwa chigendo kwa. Mbeba za mweba za mwena. Abami na abachala mweba lukua gila. Mweba lenyo mweba linetala. We mweja mkama abati zeo. I'm not sure if you're going to be able to do this. Kukamila! Wana wa
Nakakawa mimi